아니야. 이 공감진. 신득한 거야 뭐 그쵸? 야 너 신득. 너 건담원의 키. 너고 묵혀놓은 뭐 피야. 튕기 나가와야 되지. 해나연 비나연으로 건다. 하복해항하마 아하랭와 나와서 거쳐마 은대미영원발에 간탄에 와서 카 일행원의 지구에래 일어난 듯이 담기키 나도 내 나로 건다 열어나 건데 샤바니 이원아 마이게 대가라 카기호 이나 마라로 건다 나보 캐시
and I got all in the Kajina ma iku agabu kagwa
Jaga hale suku kame maiku Ele ikeri ano gushi Bebe tela Kame la wana kunjo sagini ya wamkala Bangwa na choma abe na wo Gele tawa shirolo Nani mkame la la wadim na lege magula la maiku Hello, fashion ya ma amabahika jifuga. Nae woja katika ini nziko gani? Dagala kagiba shabi kibane. Yon hage mkono mpya tuje. Tuke mego dati la kuyombe la maiko. Yeah! We tente mio singita. Jagalo kumu Kekewa Wana jikwile Ya wili mamda Binga waka pela kahanzi ku Nani anabisha Topa mdangwe nikili ya makucha Yamala Ningila gangalo Shoga kenu mana umbe Abiyatile no
Ogi wiro mbehere mure mama wishwe tage kibule. Taja taja ka coin devi. Eva nagala wizo kuri kulobi. Wana madige jombehi. E hamagene le tulanga ya nkono ile gona washa. Demion kono uno yo. Shabiki mana moja Shoga kaki kheli wa suka Shoga kitoko Kamila kun twali kani Kuriya mu wa suku wana chuma wana jikwile Nile ntwali kana Nile nkhali ji Kama ikote naga wana wa suka tuku Kahamila kilo dekaya mani kaga Thole le tuanga Nile aja wa isanzule Hangwa jisene shuko Bampanda nani Bampanda jiawo Nene nchambi hangiri atorwa Mwantalo wakukolo hangam hanho Hele mkala Tujwa wade ni umbahi kwele kakaniyo Ale minu mshogu yuma Hamela gane makoryo Nagari eta Hamela kasana wakima vena wawa Abinga waha kai niyo Wana nani shi, wana ntaram Tate lakate wana machia kwa wengi maya Ya wana jigwelu wa suka Hamira kasanu mkwelone Honto gozi kutuhu Kale kwa gama liye kaya Imaloma gali gani kire chene Lakina ginaga moyo Bebe wana kundi dela Uloga Uloga wana geta mawazo Oga jila masa unina magutaka ebila Kebo mwende sala yako ya makutatona Na, naku mwende la dosa unyo manegi tayari Chake shita tila kanyandone Isikia kia wanyalari keke Mwinde la mani keke kutola ambi na kweja kutongi Bebe mboka ndeni zungu na njile Hawalola hana ho Pole pole tu kanyandone tate laka Uyunga mwike chidi ya mwalo gonda Kono mpya pole pole tuhu Lena wantungi Umule kodi aji wanasema Isa Igunga Tabora Hapo hapo tunapatikana Hani hani Watoto wa elimu